Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu na kutuazima muda wako mtazamaji. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Philip Omondi. Baadhi ya wakulima katika kaunti ya Nakuru wameelezea hofu ya upanzi katika msimu huu kutokana na uwepo wa mbolea gushi na uhaba wa mbegu haswa za mahindi. Haya yanajiri huku mvua ya kiwango cha wastani ikiendelea kunyesha pande tofauti za nchi. Hali hii ikiwaacha wengi na wazo la kugeukia kilimo kwa njia asili kuepuka hasara ya bidhaa gushi. Ken Gashuhi anaarifu. Mark Chelimo, mkulima kutoka eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, ni mwingi wa mawazo wafanyikazi wanapoendelea na upanzi wa mahindi shambani mwake. Miongoni mwa maswali aliyonayo ni iwapo mbolea anayoitumia ni halisi au gushi. Kutokana na ujuzi wa miaka mingi katika kilimo, anajaribu kupasua chembe za mbolea hii kisha anajaribu kuiyeyusha kwenye maji. Sijui kama ni ukweli, mbolea kweli ni sawasawa ama ni mbaya. Lakini mimi naweka imani na nategemea Mungu na mvua tu inyeshe. Hiyo ngine Mungu saidia. Kwa mbolea ya kawaida, hata ukishika tu na mkono tu saa hiyo hiyo umefungua, unakuta inayeyuka kwa mkono. Lakini sasa hii hata ukiweka kwa maji, unakuta inatoka gozi ya juu, lakini ndani ni mawe mawe. Huku wakulima hawa wakisema kilimo cha msimu huu ni cha kubahatisha, wamenyoshea kidole cha lawama kwa wizara ya kilimo. So supplier alipeana sample yake, ikapima akaambia huko sawa enda pena. Akaenda kupika kona, akafanya mambo yake na akatuma kwa wakulima huko. So wakulima wakapata vitu ngine, serikali wakapata kitu ngine. Wakulima pia wamelalamikia upungufu wa mbegu sahihi katika maduka, wengi wakipiga foleni katika kampuni ya mbegu ya Kenya Seed bila kuziwahi. Mbegu haipatikani. Sana sana tunatumia 6213, sahihi ukienda kwa maduka hakuna. Sasa inabidi utumie mbegu aina zingine. Lakini because walakai wale wengine wa usachi wanachua Kenya sitawana hiyo, watamwaga yao kama hiyo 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 tu. Because these people are very clever. Wanafanya the same packaging kama ya Kenya sita. Haya yanajiri huku wito ukitolewa kwa wakulima kuchangamkia kilimo asili, kuepukana na mazao yaliyo na kemikali na hasara ya matumizi ya bidhaa gushi. Tunajaribu kuwaeleza ya kuwa kuna an alternative to zile dawa za kemikali ambazo kwa kawaida watu hutumia na ni ambazo ni the conventional fertilizers. Na tumekuja hapa na wakulima, tuna mbegu, tuna biopesticides na biofertilizers ambazo ndizo tunaambia watu wazi embrace, manake hazina kemikali. Ken Gashuhi, KTN News. Kwingineko, Rais William Ruto amezindua